Mheshimiwa mwenyekiti, tutaendelea pia kusimamia swala zima la utatuzi wa migogoro ya mipaka katika vijiji na vijiji, kata na kata, wilaya na wilaya, lakini pia na mikoa mmoja na mwingine, kuhakikisha kwamba kila mmoja anajua mipaka yake sahihi na wananchi wetu wanajua pia wanaangukia katika eneo gani la mipaka, lakini kubwa zaidi kuweza kutatua migogoro ambayo kimsingi si ya lazima, na naamini hii inawezekana kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kufanya hivyo kwa kushirikiana na wenzetu. Mheshimiwa mwenyekiti, tutaendelea pia kuweka mkazo katika swala zima la mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa kushirikiana na tume yetu ya mipango ya matumizi bora ya ardhi. Tumeendelea kufanya hivyo, ukiangalia mfano katika wilaya ya Ifakara tumeweza pia kupima muda si mrefu mwaka jana tu vijiji zaidi ya 30, lakini vile vile kwa upande wa Serengeti zaidi ya vijiji 33, na tunaendelea pia kutenga fedha, na hata Ikungi muda si mrefu pia tumeendelea kushirikiana na halmashauri na wadau mbalimbali ikiwemo UN Women katika kuhakikisha kwamba tunaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini kubwa, tunaendelea kutenga fedha na tumezielekeza halmashauri zetu ziweze kutenga fedha katika swala zima la mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuwa na matumizi sahihi. Mheshimiwa mwenyekiti, nipende tukujikita pia katika eneo la kamati za mipango miji. Tunaendelea kusimamia kamati zetu za mipango miji kuhakikisha kwamba kwanza zinafanya kazi kwa uadilifu, lakini vile vile kwa weledi unaokusudiwa kuhakikisha kwamba tunaenenda kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo ipo. Na kwa kamati zile ambazo zitaonekana pia hazitimizi wajibu wao ipasavyo, hatutaendelea kusita kuzivunja na kuweza kuunda zingine. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na kamati ambazo kweli zina weledi, zina uadilifu, lakini pia zinafanya kazi kwa ufanisi kuhakikisha kwamba hatuleti migongano na migogoro ambayo haina msingi. Mheshimiwa mwenyekiti, niendelee tu pia kuhakikishia bunge lako tukufu, tunaweka mkazo katika swala zima la kupanga, kupima na kumilikisha kama mamlaka za upangaji kupitia halmashauri zetu. Na tushukuru sana serikali yetu, tumeweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 42.3 ambazo tumeshazikopesha kwa halmashauri takriban 54, na mwelekeo ni kuhakikisha kwamba fedha hizi tunaweza kuzikopesha, lakini pia zimetengewa mfuko maalum, hazichanganyiki na fedha zingine za halmashauri, ili ziweze kuwa na mzunguko na kuweza kupanga miji yetu vizuri zaidi, kuweza kumilikisha, lakini pia wananchi wetu waweze kupata hati au kupata milki ambazo zitakuwa salama na ambazo zimeweza kupimwa. Lakini mwisho kabisa, ni wahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba kwa kushirikiana na wizara yetu ya ardhi tutaendelea kusimamia swala zima la usimamizi wa sekta yetu hii, sekta ambayo ni muhimu sana katika uchumi, lakini vile vile katika swala zima la maendeleo ya jamii, lakini pia maendeleo ya kiusalama na mambo mengine. Mheshimiwa mwenyekiti, nipende kusema naunga mkono hoja na nashukuru kwa kupata nafasi hii.